Karibu sana kwenye Beni Classic TV, fahari ya Afrika. Ebwane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Beni Classic TV? Ebwane, kwa mara nyingine tena leo tunatembea na neno moja tu, talenti zetu. Na hapa nipo na superstar wangu ambaye anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Japo unaweza kusema ni mgeni kwako, lakini sisi kwetu ni superstar. Bwane, wacha tupigane ma story tupate kujua mali matatu kulingana na talenti yake ya uchezaji wa mpira. Unaweza kustuka sana, lakini wapo wanaofanya kama yeye. Vipi hapo? Kwa poa. Bwane, naona upo na kafuraha furaha. Hebu nipe siri ya mafanikio. Aisee kama kaa. Kawaida. Bwane, mimi ningependa kujua kwa sababu ndo mara ya kwanza naonana na wewe, ningependa kufahamu jina lako. Majina ni Pascaline. Pascaline. Bwana, kuna watu wana majina ya mpira. Wao wanapenda kujiita nani? Yaani sio majina ya mpira. Wao wanazoea kuniita Messi, wanazoea kuniita Mstuva, yani majina yote. Yote ni ya kwako. Bwana, mimi niseme nimependa sana. Na hapa nimekukuta kwenye mazoezi. Nizungumzie kwanza jambo moja. Unapokuwa kwenye mazoezi, ni maandalizi ya aina gani ambao waga unaanza kuiandaa kabla ya kuja kuingia kwenye mazoezi moja kwa moja? Maandalizi ambayo waga naanzaga, naanza kutrot. Kutrot? Na baada ya kutrot, vitu gani kingine ambacho unafanya? Naanza kunyosha viungo. Bwana, poa sana. Lakini tukiangalia pia, mpo wengi sana ambao mnacheza mpira na pia ni wengi ambao wana talent kama ya kwako. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho waga kinakuvutia sana kwenye mpira kama na hivyo? Yaani ni kipaji tu. Ni kipaji. Yeah. Kwa hiyo katika maisha yangu napendelea mchezo. Mchezo. Yeah. Ni michezo mingapi ambao umewahi kushiriki? Kama mpira wa miguu, mpira wa mikono. Yote tayari. Na tuzungumzie mipira ya miguu. Umeisha wewe kupewa tuzo gani labda? Mchezaji bora. Ndio. Yeah. Hiyo ndo nafasi yako. Ndio. Na ukiwa uwanjani unacheza namba ngapi? Yaani mimi nacheza namba yoyote atakayo niweka uwanjani. Namba 5 nacheza, namba 10 nacheza, namba 6 nacheza, namba 8 nacheza. Yaani tofauti na goalkeeper tu. Okay. Bwana, mimi niseme nimependa sana. Yaani hizo ndo sehemu zako ambazo wewe kama uoga na zimudu. Ndio, ila namba 10 hiyo ndo namba yangu kabisa. Ya kina Messi. Yaani kama kaa. Bwana, mimi niseme asante. Na saizi unachezea timu gani? Mimi nachezea timu ya CS Target. Sasa yeah. Lakini hebu tuzungumzie ndoto yako. Una ndoto gani kwenye maisha yako kulingana na kipaji chako? Ndoto yangu mimi natamani kufika mbali. Kufika mbali kwa kipaji changu. Yeah. Ikitokea saizi kuna mtu anakusupport, hey, bwana, mimi nataka nifanye kazi na sister hapo. Unaweza ukamwambia neno gani labda? I say mimi naweza nikapenda ni support ili niweze kufikia malengo. Mimi ningetamani kujua, unajua kila mtu kulingana na talenti yake, kuna mtu fulani ambaye waga anamfuatilia na kuna mtu fulani ambaye waga anamjaza maujuzi. Ningetamani kujua wewe kama wewe. Ni mchezaji gani wa mpira ambao waga unamwapreciate sana? Mchezaji wa mpira. Ndiyo. Kama mchezaji wa wapi yani? Ulaya, Afrika, kokote kule. Ndiyo. Mimi Cristiano Ronaldo. Ndiyo. Yaani waga anakukosha sana. Sana. Bwana, mimi niseme asante sana. Na ni changamoto zipi ambazo waga unazipitia wewe kama mwanamke? Maana kwenye tuseme kwenye tamaduni zetu mwanamke kucheza mpira anaonekana ni muuni. Changamoto zipi ambazo waga unazipitia? Ya changamoto ni nyingi sana. Ndiyo. Kama hivyo unaweza kukuta huko na zingine hapo. Ndiyo. Kama hivi niko kwenye pesi. Ndiyo. Na ongelea mabaya tu. Mabaya. Yeah. Vipi? Ni malaya. Malaya. Yeah. Yaani wanaongea mambo mengi, maana changamoto ni nyingi sana. Ndiyo. Sasa kwa sisi mabinti kucheza mpira yani unapata changamoto nyingi sana. Kuna mtu anaanza kujajiwa vitu ambavyo hauna kabisa. Ndiyo. Ila vyote tunavumilia kwa sababu ni kipaji na sisi tunatamani kufika mbali. Okay, mimi ningetamani kujua jepo kwenye ndoa au vipi? Amna mtu nyumbani na mtoto. Na mtoto. Bwana, hivi vipi mtoto yeye akope changamoto labda? Changamoto ya mtoto ni kawaida, kwa sababu changamoto mtoto kumsumbua mama ni kawaida. Ndio. Kwa hiyo siwezi nikaona ajabu sana. Okay, na ningetamani kujua upande wa wachezaji wenzako, ni changamoto zipi ambazo unazipitia pindi mnapokuwa mnaandaa mechi? Unajua watoto wa kike bwana wana mambo mengi sana. Ndio. Ya, na maelewano kwa sisi watoto wa kike. Kuelewana sio sana kivile. Ndiyo. Lakini tunaenda hivyo hivyo. Kwa sababu tushawekwa sisi ndio viongozi, tufanyeje? Inabidi tukabiliane na chochote kile ambacho atakachokuja nacho. Okay. Kija kwa matusi, inabidi umtulize ili muende naye taratibu. Ndiyo. Nia yenu ni kufika pale mnakotaka kufika. Okay. Kwa hiyo usijali kwa kuwa sijui anakuja kwa changamoto zipi. Inabidi kubaliane na zile changamoto zao. Okay. Na ningetamani kujua, maana unajua makocha wetu ambao tunao kwenye timu zetu nyingi za hapa kwetu, hatuna makocha wa kike.
na tukiangalia kwenye makocha ya kiume kuna changamoto ambazo uwaga na wanapenda sana tuseme kunyanyasa wanawake. Tuje upande wako, ni changamoto zipi ambazo unazipata kutoka kwa makocha wako? Maana kidogo kasura kanalipa mama. Changamoto za makocha. Ndiyo. Kocha kama kocha akiwa ameshakuwa kwa mazoezini. Ndiyo. Anakosa kujitegemea kama kocha. Ndiyo. Na mimi namshukuru sana kocha wangu. Aisee, kwenye mambo kama sijui ya kuwapa changamoto wachezaji ile msola ya kawaida. Ndiyo. Kwa sababu hakuna binadamu sio kusema kuhofu. Ndiyo. Kwa hiyo kocha pia ana mapungufu yake. Ila inabidi kubaliana naye kwa sababu ndio kiongozi wetu. Eh bwana. Mimi ningetamani utoe neno moja kwa mabinti wote ulimwenguni. Unaweza ukawaambia kitu gani au ni ujumbe gani ambao unaweza ukawapa ukiwa kama mchezaji wa mpira alafu tena ni mwanamke? I say mimi niseme shukrani sana kwa wale wanatusupport katika mchezo wetu huu wa mpira. Na katika mabinti wenzangu naweza nikasema kila mtu apigane ndoto yake. Yeah. Ukiwa na ndoto yako usisikii sijui fulani kasema nini. Uwe jisimamie katika ndoto yako ili utimize malengo yako. Okay, asante. Eh bwana, mimi niseme tumefanya mengi na kuna mengi ambayo natamani tuendelee nayo lakini muda si rafiki kwa sababu hapa tumembatisha zetu tu mazoezini kama jinsi unavyomuona yupo kwenye maandalizi yake anaandaa finali. Eh bwana, tutakutana naye pia akiwa zake uwanjani kwenye final wenyewe. Mimi naitwa 0925 aka Twisty Boy kwenye microphone. Nyuma kamera simu nyingine ni Jiji Man Star. Asante. Karibu sana kwenye Beni Classic TV. Fahari ya Afrika.